Naam, tuendelee mbele. Weekend basi ilikuwa ni Ijumaa, kulikuwa na mbio zile za Diamond League, maarufu kama mbio za almasi, zilizofanyika kule Qatar jijini Doha. Na basi mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Kenya walijumuika katika uwanja huo wa Doha kushabikia timu ya Kenya iliyoshamiri sana katika baadhi ya mbio hizo. Hizi hapa basi kauli za baadhi tu ya mashabiki wa Kenya waliojumuika katika mashindano hayo ya Doha. Tunajibamba, tumekuja kusupport wa Kenya wenzetu, wamefanya vizuri kwa all the races, tumeona number 2, 1, 2, 3, 4, we are so happy, tunajivunia kuwa wa Kenya, we love Kenya, we are supporting our team, so far the races are going on well, you've seen our Zoom, all of them are here, happy, mbarikiwe sana wa Kenya, tumewakilisha vizuri. Extraordinary, mimi ni kamupu. Okay, kwa majina naitwa Cecilia, nimekuja kujibamba. Napenda wa Kenya, that's why I always come to this place, the Diamond League, kushangilia wa Kenya, because we are all Kenyans, na wapenda wote. I'm Jambo wa Kenya, we represent you guys, we love you so much, we are in diaspora, and we will always be in the Tibim Kenya! Tuko ndani! Tumekuja hapa kusupport team ya Kenya, Santi KTN. We are here to support our Kenyan friends. Hey, family, hey! Oh, hey. I said to get you.